Tumepata majiko 190. Sana wenzetu wa Taifa Gesi. Tunaomba mtuletee na gesi zingine na zingine na zingine ikiwezekana na kwenye magereza, mkatusaidie tuweze kuweka gesi, tupunguze uharibifu wa mazingira. Hayo siasa waacheni wenyewe. Wana sababu yao ya kufanya hivyo, waacheni hivyo hivyo. Ila ninyi tuhakikishe kwamba tunaendelea kupata. Kama kuna mzaliwa wa Serengeti, mnamjua huko, ana influence, ana uwezo wa kuleta chachu ya maendeleo Serengeti, mimi niambieni jina lake, nitamfuata. Pale tunapopata vijana wanaotoka kwenye maeneo yetu ambao wanapenda kutuletea maendeleo, tupunguze ruerue, ruamboe, tupunguze. Ila kama mnaona ni starehe, unajua saa zingine unaweza kuwa umekaa sehemu na shughuli ya kufanya, kama unaona inawapa burudani, mnaweza kuendelea kuongea tu. Wilaya ya Serengeti ina jumla ya walimu 1753. Kati yao walimu wanawake ni 624 ambao wanafanya kazi kwa kujituma na kutumia muda mwingi katika malezi ya watoto na huduma za jamii katika maeneo yao ya kazi. Kitengo cha walimu wanawake, kwa kutambua michango ya walimu katika kuinua kiwango cha elimu na hifadhi ya mazingira, kiliwasilisha maombi yao ya msaada kupatiwa majiko ya gesi kwa mdau wa elimu, Ndg.Rhimo Nyansaho. Mdau huyu kwa kushirikiana na Taifa Gesi wamewezesha shule zote 190 za msingi na sekondari katika wilaya Serengeti kupata majiko hayo. Msaada huu mkubwa utasaidia sana walimu kutumia muda mwingi katika kufundisha badala ya kutafuta nishati ya kuni kwa matumizi yao wawapo shuleni. Aidha, majiko haya yatasaidia sana kupunguza uharibifu wa mazingira unaosababishwa na wachoma mkaa na wauzaji wa kuni. Nyansaho Rhimo ni mwananchi wa wilaya Serengeti. Kwao ni msati hapo, lakini kasome Machocho sekondari katika msaada huu wa kutoa majiko 190 kwa shule zetu zote za sekondari na za msingi. Ametoa yeye kama yeye. Kwa hivyo leo hapa tulipo tunayo majiko 190 ambayo tumepata kwa msaada wa Ndg.Nyansaho, lakini vile vile kwa msaada wa kampuni ya Taifa Gesi. Sasa hawa wachache ambao wanarudisha fadhila nyumbani, mimi nadhani tuwapongeze sana. Sitaki kutamka mengine anayoyafanya, lakini tunayafahamu. Kuna shule moja alifika na amekuta walimu wanalala madarasani. Huyu bwana kwa kuguswa tu na lile jambo, saizi anakamilisha ujenzi wa nyumba za walimu 6 in one kwa fedha zake za mfukoni. Lakini wachache wanaweza kufanya hivyo. Anafanya tu kwa sababu ana moyo ule wa kurudisha fadhila nyumbani. Katika ziara yetu tulibaini kwamba walimu wengi wanakaa nje na vituo vya kazi, na wanapoondoka asubuhi, hususan ni wale walimu ambao wanafundisha madarasa ya mitihani, wanapoondoka asubuhi wanakuwa muda mwingi wako kazini wakiwa na njaa kwa masaa mengi, na njaa hiyo inasababisha wasiweze kumudu vizuri kazi zao. Hata kama watatoa kazi kichwani, basi tukaona ipo haja ya kutafuta au kuandaa majiko ya gesi madogo kwa ajili ya kuweza kuharakisha au kusaidia kwa walimu kupata chai maeneo ya kazi ili kupunguza upotevu wa vipindi. Tunashukuru sana huyu mdau wetu wa elimu, kaka yetu Rhimo Nyansaho, kwa upendo mkubwa sana kwa walisisi walimu hasa wilaya ya Serengeti kwa mambo mazuri anayoyafanya juu yetu. Basi mpango mkakati wetu sisi huu ni endelevu, lakini kwa Serengeti mmeupiga mwingi. Nimpongeze katibu wangu wa wilaya. Katibu, Mungu akubariki sana, hujaniangusha. Nina kitu cha kusema kwa katibu mkuu kuhusu wewe. Lakini pia niwapongeze wote viongozi wangu wa wilaya, mmeshagua mwenyekiti mzuri. Huyu mdau wetu wa elimu kwa ambacho ametufanyia sisi chama cha walimu mkoa wa Mara, tunajisikia tuna deni kubwa sana juu yenu kuunga mkono hiki ambacho sisi tulikianza kwa kidogo, lakini yeye amefanya kwa wilaya nzima. Kaka Rhimo Nyansaho, manager, najua uko hapa pia utatufikishia hizi salamu. Kaka Rhimo Nyansaho,
nyumba sita za walimu kwa mdau tu wa elimu si kazi rahisi. Na mimi niseme Mheshimiwa mkuu wa wilaya, sisi kama chama cha walimu mkoa tunaendelea kujenga mahusiano mazuri na wadau. Waendelee kuona umuhimu wa kuunga mkono walimu wetu. Kuna vitu vingine sio mpaka serikali ije. Tumeona serikali inafanya mambo makubwa, miradi mbalimbali na vitu kama hivi. Lakini leo mdau ameibuka na majiko 190 ya gesi. Shule zote asubuhi walimu chai na mapema na ingia darasani mkiwa fit. Vitu vyote, pikipiki, gari, nyumba, nini, ilianzia kwenye wazo. Nashukuru sana kitengo cha wanawake wilaya, walikuja na wazo hilo kama alivyoelezea katibu wa mkoa. Ilikuwa waende watoe majiko haya, majiko kama 20 kwa walimu. Hizi ni zana za kufundishia pia kwetu sisi. Utafundisha maada kama maada, kumaanisha mata, aina zake, na utamuonyesha gesi ikoje. Kwa hiyo lazima tuondoke, tuwe wanyumbulifu. Tusichukue chombo hiki kwa kwenda kupikia tu. Tuende tukitumie, kitusaidie kuwaelimisha au kufikisha knowledge kwa wanafunzi wetu. Hii ikionekana kwa mfano hapa anapokea mtu hapa, alafu anasema kwamba hii kitu inakuwa ni ya mtu mmoja. Hii kitu inatakiwa ikishafika hata shuleni pale kwenye kikao cha walimu wajulishwe kwamba tumepokea mtungi mdogo wa gesi. Walimu wote wajue. La kwanza, kamati za shule na bodi za shule zijue. La pili, twende kwenye leja za shule ziingizwe, ndio tutaweza kutunza hivi vifaa. Washukuru sana, muendelee kuwa na moyo huo huo. Mungu awajazie pale mlipopunguza. Haki na wajibu ni vitu vinaenda sambamba, lakini kati ya vitu hivyo viwili inatangulia wajibu alafu inafuata haki. Sasa mkielimisha hili na walimu wakalielewa, tutakuwa kwenye temzi nzuri kati ya mwajiri na mwajiriwa. Lakini jambo la pili, kwa wale ambao leo wametusaidia jambo hili kwa walimu, basi na wengine ambao hawako hapa waone ni jinsi gani wanaweza kutusaidia kwa baadhi ya changamoto ndogo ndogo, ili serikali iwajibike na mambo mengine na wale wadau waweze kusaidia zile changamoto ambazo jamii yetu inazo. Kwa pamoja tutaweza kuisaidia Serengeti na yale malengo ambayo ni ya kitaifa. Kama Serengeti tunayatekeleza, naamini yatafanikiwa. Sisi walimu wa shule ya msingi Mapinduzi tunayo furaha kubwa kupokea majiko yaliyoletwa na CWT kitengo cha wanawake. Tunafurahi na kushukuru kwa sababu shuleni kwetu hatukuwa na utaratibu wa kupika chai. Kila mwalimu alikuwa anakuja na chai kutoka nyumbani kwake. Lakini baada ya kupokea majiko haya, tunashukuru na kuona kwamba tutapunguza ile mizigo tuliyokuwa tunatoka nayo nyumbani, kwa sababu kila mwalimu anatoka mazingira tofauti. Jiko hili litasaidia sana, hasa kwa upande wetu walimu. Tutapata chai kwa wakati na tutapata afya njema, hivyo tutaweza kumudu shughuli zetu kwa ufanisi. Shukrani zetu pia ziende kwa serikali yetu kwa jinsi Mama Samia Suluhu Hassan anavyofanya kazi vizuri.